kama sisi wachungaji. Kazi ya uchungaji imekuwa ngumu. Sababu gani? Ule mtu anakuja anataka usaidizi. Saa hii wote wanakaa idolas. Ni kitu gani watafanya? Ni wataanza kukunywa drugs. Ni hadarati. Na huyo mtu akose atafanya nini? Ataenda kuomba. Mambo poa. Jina? Mimi naitwa Pastor Thomas Ngana. Pastor, asante sana. Hii hali ya uchumi unaonaje kwa sasa? One, uchumi iko chini kabisa. Mimi kama wale mtu anadilu na watu wa chini kabisa, wako chini kabisa. Economy iko chini. One, mafuta iko juu, kila kitu yote ikapanda. Hiyo ni kitu tunatakiwa kuyagaliliwa sana kwa serikali. Jambo lingine ni kuhusu youth. Youth hakuna makazi wanapata. Na serikali ilisema ya kwamba ma youth watapatiwa kazi. Wanategeneza makazi milioni kila mwezi, kila mwaka milioni kumi na kitu. Youth mtu akimaliza shule, youth ikimaliza shule, ni kitu gani atafanya? Ule mtu anakaa idolize, maana hakuna kazi na hakuna mahali anaandikwa na serikali. Jambo lingine kile linakuaga tata, serikali hii inachukua watu wale walikuwa serikali ya kitambo na bando ndio inatotawala. Ule youth wa chini kabisa anakosa mahali ya kufanyia kazi. Ile hiyo ndio kitu inakuaga shida katika nchi yetu. Youth ya galiwe kutoka ule mdogo baka ule mkubwa. Lakini youth ya hawa wa juu hakuna siku anakujaga huku kuhaso. Ule wa maskini amalize shule na awe na degree, lazima atatake time na atakuwa na shida maradufu, maana hakuna mahali anayesaidikwa. Tukiangalia ile kazi ilikuwa inasaidia watu youth, hii kazi ya vijana kazi, hii kazi ya kufagia, kufieka kwa barabara, ilikuwa inawatia nguvu. Saa hii wote wanakaa idolas. Ni kitu gani watafanya? Wataanza kukunywa drug, mihadarati. Na huyo mtu akose kukunywa, atafanya nini? Ataenda kuiba. Ndipo naona the criminal imetukalia katika nchi yetu. Maana ule ako na security, ule wa juu ako na security. Lakini sisi hapa chini tunakulana vichwa. Kutoka ule mtoto ako kwa nyumba baka uko kwa barabara. Maana ana kazi na hakuna kazi unaweza kumwekea, maana hakuna pesa. Ukiangalia kwa jambo lingine la COVID, yote wanasema COVID, lakini ukiangalia the COVID, COVID sisi wachungaji tunaweka mikakati ile inafaa, lakini hawa wakubwa hakuna kitu wanaweka mikakati. Shida ni ule mtu anashikwa, ni ule mtu youth, ule mdogo, maana hana barakoa, anakuliwa giri moja na hana mahali ya kutoa giri moja. Tukiangalia mayuthi wengi wako katika jela sababu ya kile kitu kidogo tu, hana mtetesi. Kwa hivyo Kenya yetu tunataka mtu wa kututetea. Haki yetu ilipotelea wapi? Kama youth, kama sisi wachungaji. Kazi ya uchungaji imekuwa ngumu. Sababu gani? Ule mtu anakuja anataka usaidizi. Mimi nataka usaidizi. Na bado kila kitu yote iko juu. Tukiangalia hawa watu wanafanya BBI, wanaisema BBI, lakini sisi wanatega pesa ya BBI. IBC wameiweka mikakati, lakini mtu ule wa chini hata kigojeka hakuna hata ile kadi ya kulipa, inalipa kitanda tu. Hakuna kitu inasaidia mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo ile pesa inaibiwa, inakuliwa na hakuna mtu tunaona anastakiwa. Kwa hivyo ile kitu wananchi tungehitaji. Sisi tungehitaji tuwe tuko nchi ile tunajitawalia, lakini Kenya huwezi ukijitawala. Kuna wale watu wanajitawala. Tunaambiwa DCI watashikwa. Ati watu wafunguliwe, watawekwa ndani. Hata moja hakuna mtu ameingia katika hizo jela. Mahasula viyuth ndio wanatubukishwa mahali pale. Kwa hivyo tungehitaji msaada.
maalum katika nchi yetu. Thank you. Asante sana kwa wakati wako. Kabla uende ningependa kujua ni story gani kwa Biblia uwe na kupendeza sana. Kwa Biblia. Kwa Biblia ni hii, hii ni hali ya Jonah. Jonah wakati alikataa kuenda kuhubiri kupeleka ujumbe katika ile nchi ya Nineve. Mungu akamweuza, akamuonyesha huyo ndio Mungu. Baka akamuingiza katika tumbo ya samaki. Akatabikwa Nineve, akafikisha ujumbe. So, ujumbe ukafikia watu wa Nineve. Ujumbe ukafikia wale watu wa Nineve. Nineve wakabadilika, maana Mungu alikuwa amekasirika. Sababu alikuwa amekasirika sababu ya ile dhambi walikuwa anafanya. Lakini mahali pale wakati alifikisha ujumbe, Mungu akasikia huruma. Na kabadilisha na kaokoa hiyo inchi. Sababu gani? Ule mfalme alikuwa mahali pale. Aliambia ng'ombe isikule, mbuzi isikule, kila mtu tumgeukie huyo Mungu. Hata hivyo Kenya, tuko ndani ya Tanzania. Amen.